Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majina mambo sunna famika kama nani? Kwa majina naitwa Mdelwa Hussein Kilo. Pale Shamu umesimama katika sekta gani? Pale Shamu nasimama kama mwalimu wa taaluma ya dufu. Yo, zile dufu zote PC answer chini wewe ndo unaziweka. Yeah. Jana tarehe 20 ilibidi tuweze kukutana au mwezo kukutana na Sharifatu Rahmani. Lakini kwa bahati mbaya kukutana na watu gani pale ambao walikuwa tofauti na Sharifa. Sisi mpaka tunatoka darasani saa 3 kuelekea shuleni. Tulikuwa tunafahamu kwa tunakutana na Sharifa, lakini baada ya kufika pale shuleni tumeshangaa tu tunamkuta mtu ambaye leo tulikuwa tunamtegemea kukaa naye yupo. Tumekutana na madrasa moja sijajua inaitwaje ile inatokea Kimara, lakini sio Sharifa. Na je, unavyoona Sharifa tu Rahmani kutokotokea katika shule kulikuwa kuna ulazima wao kuogopa juu ya mtanange au kulikuwa kuna udhuru gani? Ukizungumzia kama mmoja wa watu nguli katika swala zima la madufu. Kwa maneno niliyosikia kuwa mwenzao mmoja muhimu sana katika sekta ya dufu amepata dharura, kwa hiyo siwezi kusema kwa alikimbia au labda waliogopa shughuli, hapana. Ni kitu ambacho kuna mwenzao kweli mmoja alikuwa na dharura ya msingi ambayo imemfanya kutoweza kupatikana katika siku ya jana. Vipi ile hamasa ya mashabiki wenu, hamasa ya darasani mnapotoka na kukutana na jambo ambalo lilikuwa tofauti kwenu, ilifanya nyinyi mpaka mkapiga kaswida chini ya kiwango au ilikuwa ni zaidi ya morali kutokana nawe pale? Hamasa ilikuwa kubwa kwa kila mwanashamsia, kwa sababu kila mtu alijiandaa kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri katika shughuli ya jana. Kwa baada ya kufika pale kukutana na situation ambayo hatukutegemea kuikuta, umeona bwana. Tumesoma kaswida lakini hatukufanya vibaya, tulifanya vizuri, watu wamefly, lakini nafikiri watu wangefly zaidi kama endapo tungemkuta ule mlengo ambaye tungekusudia kukutana naye siku ya jana. Tuje hapa baada ya kusema kwamba ulikutana pale shuleni na mkafanya kaswida, mkasoma kaswida na morali ya kaswida tulisoma kwa hali ya juu. Je, mnavyoona mlifanikiwa sehemu gani au mliwini katika pande gani, kwa dufu, wachingaji au kwenye kuimba? Sekta zote tuliwini, kuanzia waimbaji, waitikiaji, wapigaji mpaka watu wa hamasa. Wote, yani kiufupi kila sekta ilienda vizuri. Kuna chokochoko baadhi ya madrasa zilisemwa kwamba sasa hivi Shamsia mwimbaji wao Abdulrahman Kinyonyo alikuwa hayupo katika jahazi, lakini jana watu walimuona na yeye aliimbisha anso, alipokuwa hakuimbisha kwenye swala zima la kuanzia chini na kuendelea. Ili unazungumzia, je, Kinyonyo ni kweli Shamsia hayupo au kuna kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya Shamsia kuhusu Abdulrahman Kinyonyo? Kinyonyo mimi naweza kusema ni mwana Shamsia, na kwa kudhilisha hilo jana watu wamemuona na aliimba juu. Kwa hiyo niseme hapa katikati kule alikuwa patikani kwa sababu alikuwa ana matatizo binafsi ya kifamilia, ndo alikuwa anamfanya yule bwana awepo mbali na sisi, lakini kwa sababu matatizo yashaisha na jana wamemuona tu shughulini, kwa hiyo tuko naye. Binafsi tuzungumzie binafsi yako wewe, kati ya utunzi wa Kinyonyo na utunzi wa Anetunga pale darasani, ni upi ambaye wewe kama wewe mweka mziki au mweka kazi pale Shamsia akiimba unakuwa unafanya kazi nzuri katika uwekaji wa kazi? Mimi wote tu yote atakayetunga unafanya vizuri, wote wako vizuri. Kile kuna the best? Hapana shehe wangu, wote wako vizuri kweli kabisa. Tuje tuzungumzie changamoto ambazo unazokutana nazo katika uwekaji wa PC answer na chini, unakutana changamoto gani? Changamoto hamna kiukweli. Ni pale mwalimu labda kashafundisha kasuda, unakaa unaisikiliza, baada hapo unachukua dufu unatandaza, unatafuta kitu unaweka, watu nayanyua unapiga, iko hivyo. Yaani changamoto hamna kiukweli. Madrasa yako kubwa au madrasa yako mama ni madrasa gani? Ni Shamsia. Kuna madrasa yote? Sikuwahi. Je, huna wanafunzi ambao unawafundisha kuweka muziki? Wanafunzi wapo wengi, ila isipokuwa nisingependa kuwataja, ila wapo wengi tunawafundisha dufu.
Sawa, swali la utani. Jana kulikuwa kuna shule pale Sitrat Mtaa na Sitrat nadhani ulisikia na madrasa zingine. Je, unaona wewe ni nani ambaye aliondoka na uwanja wake? Kwa bahati mbaya au bahati nzuri mimi nimefika pale Sitrat nikiwakuta wenyeji ndio napiga, na baada ya wenyeji kupiga mimi nikafanya utaratibu wa kurudi nyumbani. Kwa hiyo sikuweza kusikiliza alianzia mpaka alimalizia. Light kama ningekuwa nimesikiliza kwa wote ningekuwa na uwezo wa kutoa komenti, lakini siwezi kutoa komenti kwa sababu nimemsikiliza mtu mmoja mwenyeji peke yake. Sawa. Je, kwa kiupande wako wewe ni timu gani au darasa gani ambao unaona akikutana na Shamsia inakuwa ni yani Shamsia afanye kazi kubwa sana, kama ikiwezekana hata kukodi watu wa kodi kwa ajili ya kuhakikisha ushindi unabaki pale Shamsia? Kwanza mimi timu yangu naikubali. Umeona bwana, inapotokea tu swala lazima la shule, hasa ukisikia bwana kuna shule, haimaanishi na darasa gani watu wanakuwa na mwitiko zaidi. Ila isipokuwa mara nyingi naona kuna kuwa na bato kubwa sana Shamsia anapokutana na Islaa. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Shamsia wakikutana na Islaa, Shamsia kwa tumbo joto? Of course huwezi kwenda kinyonge nyonge, lazima ujiandae kwa sababu Islaa pia ni watu ambao wako vizuri na wana mashabiki wengi. Unajua katika tasnia zetu hizi za madufu unatakiwa umheshimu ule mtu ambaye tayari kachajitengenezea wigo mpana, hasa hususan katika mashabiki. Na mashabiki siku zote huwa ndio wanakuwa wanatoa comment nani kafanya vizuri nani kafanya vibaya. Kwa hiyo kwa kuwa Islaa ni mkongwe na Islaa na mashabiki wengi, ninapokutana naye lazima kwanza si wenyewe tutulize akili, kwa sababu tuwape heshima yao. Tunawapa heshima yao tukienda pale shule na kwa nzuri, na inakuwa ngumu kwa kweli. Kwa hiyo ninapokutana na Islaa huwa tunajiandaa vya kutosha, kwa sababu tunajua wale ni watu wa aina gani. Ni upande gani Islaa wanawashinda Shamsia au wanakumezeni akili? Hakuna upande wote ambao wanaotushinda au wanaotumiza kiakili, kwa sababu dufu, unajua dufu naweza ngasema kwa kama mpira tu wa miguu, umeona bwana. Kwa yule ambaye atakayefanya mistake mwenzake akifanya vizuri, basi anahukumiwa kutokana na mistake yalo kialofanya. Kwa hiyo Islaa sikana kwamba labda anaweza akatusema labda kwenye yuli au labda kwenye dufu au kwenye watu wa kuitikia, hapana, kwa sababu hata Shamsia nao sasa hivi watu wanao. Kwa hiyo ngasema kila mtu vile atakavyojiandaa ndio hivyo hivyo atakavyofanya vizuri. Kwa hiyo hakuna sekta yoyote ambayo mimi naihofia kuhusiana na Islaa. Swali la utani, umezungumzia swala la dufu ni kama mpira. Je, nataka tujue wewe hapa Tanzania ni mshabiki wa timu gani? Bwana mimi ni mwananchi. Wewe ni yule Fiston Kala Mayele? Za kutetema kabisa. Je, tukihamia upande wa nchi za nje? Manchester, ila sasa hivi wananiangusha kweli kweli. Manchester City au Manchester nini? United. Kina Erik ten Hag. Yeah. Sawa, neno moja kwa timu yako ya Shamsia. Nafikiri tu niwaambia wana Shamsia wote tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tuendelee kusapotiana katika shida na raha. Ni hayo tu, hakuna mengi zaidi hayo. Tukizungumzia in general katika masuala zima ya kichuo, maana madufu yamekuwa yanaleta fitna sana, yanaleta hasadi, watu kugombana wao kwa wao. Je, hili wewe kama wewe unalizungumziaje na unaambia nini wadau wa upande madufu, dufu kubwa? Mimi nafikiri mizozo katika madrasa kubwa huwa inatokea sana, lakini hata ukiangalia sababu zao zinazokuwa zina mashiko sana. Yaani tutatisikia labda fulani, umeona bwana, kwa sababu yana umuhimu fulani, kauziwa tu kidogo, basi anaamua kufanyaje? Anaamua kukasirika mwisho wa siku na kunasababisha mizozo. Kwa hiyo mizozo inakuwa sio vizuri, ni vyema tu inapotokea itilafu, watu wanakaa chini, wanazungumza, wanaelewana, mambo mengine yanaendelea, mambo ya mizozo yanakuwa yapendeza hasa katika madrasa zetu za dufu kubwa. Naam, tumekutana na bwana Mbelo hapa. Tumezungumza naye na tupeana story nyingi sana. Tumefahamu kwamba yeye pale Shamsia anasimama kama nani, na pia tumejua wadhifa wake ni upi, na pia ametuambia ana madrasa nyingi sana ambazo anazifundisha lakini hakuwa tayari kuzitaja. Basi hii ni dhahiri kwamba wanafunzi wote mnaofundishwa na bwana Mbelwa mnathaminiwa na msijione wanyonge kwa kuwa hamjatajwa. Nikukumbushe kwa mtazamaji, kama ni mdau wetu wa Faraja Yangu TV, nakusii usahau subscribe, like na kushare kama ni mtu wako kwa mara kwanza unafuatilia Faraja Yangu TV. Lakini pia kama ukiwa mdau wetu, tunakupa offer. Kama una shughuli yako eneo yote inahusisha madrasa moja, madrasa mbili, madrasa tatu, kuna namba hapo chini zinapita, tupigie simu, tutakufuata
popote ulipo kwa gharama nafuu sana. Na tunahakikisha kwamba shule yako itakuwa iko katika platform zetu. Tutajitahidi kushare ili shule yako iwe kubwa. Nipende kukaribisha na nipende kukutakia siku njema. Hadha salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.